You are Jesus. Yeah, yeah. Whoa, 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 whoa. Wanadamu pole sana, wanadamu pole sana. Na uzani Mungu amelala, Mungu wetu yupo macho. Macho yake yanaona, macho yenye mwanga, tena mwanga wenye nguvu. Pembe nne za dunia yanaona, unafanya kazi ya kuiba, ubakaji nao umo umo, ujambazi nao pia umo umo, kwa kuiba mali za wanadamu. Dada zangu makaba, msiweke sifa dunia. Njoni njoni kwa Mungu, ili mwisho wako uwe salama. Ninasema pole sana, ninasema pole sana. Mnaozani Mungu amelala, Mungu wetu yupo macho. Yeah, yeah, yeah. Wow, Jesus Father. Yeah, you alone. Don't put benefit to you many beings. I say, don't put benefit to you many beings. God is here. Don't put benefit to you many beings. God is here. Everything you do, you do, gotta see you. Don't do that. Everything you do, gotta see you. Hey. Ooh, ooh, gotta see you. Ooh, ooh, gotta see you. Ngoja niwape mifano, mifano iliyo hai ya wanafunzi wa Yesu. Walivyotenda dhambi, walizani wameweza, kumbe wameshindwa. Walipokuja kukumbuka, muda umekwisha. Mwanafunzi wa kwanza aliitwa Yuda, alimuuza Yesu kwa vipande 30 vya fedha. Alizani atakuwa tajiri mkubwa duniani. Kumbe hakujua ametimiza pango wa Mungu. Petro naye alimkana Yesu, hakujua, hakamuacha peke yake. Lakini alikumbuka maneno ya Yesu, maneno ya Yesu. Wewe Petro, alikumbuka, akasema, huyu Yesu wangu. Wewe Petro, nakwambia, utanikana mara tatu kabla jogo hajawika. Petro, Utanikana. Lakini Petro alilia, akasema, Bwana nisame. Alilia Petro akasema, Bwana wangu, nasema nisame, Bwana nisame. Ndugu wezangu, tusifanye kosa kama hizi. Tengeneza maisha yako, weka faida kwa Mungu. Usiweke faida. Don't put
benefit to human beings. I say, don't put benefit to human beings. Guarantee, don't put benefit to human beings. Guarantee you. Everything you do, gotta see you. Don't do that. Everything you do, gotta see you.